The whole family is here. Vizuri, je, salama? Salama. Jambo huko. Haya, si ajambo naye. Haya. Nani Simai leo atakuja kaje? Simai? Simai hajaja bado. Atakuja lakini. Hata sijui yule vipi. Labda akija nimwambiaje? Nilikuwa na simu yangu hapo hapa imeingia maji. Aha. Basi labda akija nitamwambiaje mara moja. Aje huku nyumbani. Eh, achukue. Halafu kama atakuwa hakuja nije nirejeshe. Haya basi. Na mimi atakayeendelea. Kama utanikuta mimi si. Na hii nyumba hii